ni mjukuu wa mama Kang'ombe Masha. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa nafasi hii ya kusoma historia na mwendesha ratiba amesema ina marekebisho. Yangu imerekebishwa. Tutaanza ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa kwanza tunarekebisha tarehe ya kuzaliwa. Kitambulisho chake kilikuwa kimeandikwa makosa, lakini kufuata majadilio na hata kupatana tukaona kwamba mwaka wake wa kuzaliwa ni mwaka wa 1920. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nitaanza. Na pia kuna kipengele ambacho kitakuwa ni cha bishop wa kanisa lake, imani pamoja na huduma. Hiyo ataisimamia na mimi nitasoma yale mengine. Historia ya marehemu Elizabeth John Mwaringa. Kuzaliwa. Marehemu Elizabeth John Mwaringa ambaye pia alijulikana kama Kang'ombe Masha alizaliwa mwaka wa 1920 katika kijiji cha Jilore, kata ndogo ya Malindi. Ni mtoto wa mzee Masha Mbago na mama Kalungo ya ndugu. Marehemu alizaliwa na ndugu wafuatao: Katubu Masha ambaye ni marehemu, Bibi Masha ambaye ni marehemu, Sidi Masha ambaye ni marehemu na Bendera Masha ambaye ni marehemu. Elimu. Elizabeth Masha hakuajaliwa kupata elimu. Kazi. Marehemu alijihusisha na ukulima na biashara ndogo ndogo. Ndoa. Marehemu Elizabeth Kang'ombe Masha aliolewa na John Mwaringa Mae mwaka wa 1945 katika kijiji cha Jilore. Kabla kupata watoto walihamia Mambrui na baadaye kuhamia Midodoni. Waliajaliwa kupata watoto 11 ambao ni Mary Sidi Mwaringa, Joyce Kahonzi Mwaringa, Esther Nyota Mwaringa, Margaret Dhahabu Mwaringa, Anton Father Mwaringa ambaye ni marehemu, Raheli Kafedha Mwaringa, Agnes Kashutu Mwaringa, Raheli Kameta Mwaringa, Dorcas Rehema Mwaringa, Nelson Mtawali Mwaringa na Eric Mae Mwaringa. Marehemu Elizabeth Masha ana wajukuu 98, vitukuu 172, vilengwe 36 na vilembekeza 15, vining'ina 10. Ugonjwa hadi kifo. Marehemu Elizabeth Masha aliugua ugonjwa wa shinikizo la damu kwa muda wa mwezi mmoja. Ndani ya huo mwezi alianguka usiku wa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu, hali akienda kujisaidia. Baada ya kusaidiwa alipelekwa hospitali ya Gongoni
na kupata usaidizi. Hali ya maumivu ilizidi na tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu alipelekwa Kijana Heri na akagunduliwa kuwa mguu wake wa kulia ulivunjika. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka huu alipelekwa hospitali ya Malindi ili kuendelea na matibabu. Alilazwa kwa muda wa mwezi mmoja akiendelea kutibiwa mguu wake, na mnamo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu alitolewa na kurudi Gongoni nyumbani kwake. Tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka huu Jumanne, hali yake ilibadilika kuwa stroke. Ilizidi kuwa mbaya na akawa hawezi kuongea na kula. Wanajamii walipoona hali yake inazidi kuwa mbaya, walimchukua na kumleta Midodoni shambani kwake, mahali ambako mume wake alizikwa. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu saa 4 usiku, mama yetu alituacha. Mungu alitupa na Mungu ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki. Naitwa Reverend Selina. Siwe jina ni Askofu Emmanuel Konde. Huyu ni mama ambaye historia yake inajulikana waziwazi. Nikiwa mchungaji pale Midodoni wakati nikihudumu na PEFA, na historia ni kwamba ni wale ambao waliweza kuombewa wakati wa Mawaza, mwinjilisti wa PEFA, ikiwa sisi bado tulikuwa hatujazaliwa. Ilikuwa ni mwaka wa 1988. Mama mwenyewe 58. Mama mwenyewe akona miaka 105. Okay, wakati ule wa mwaka wa 1958 alidumu pale PEFA kufikia mwaka wa 2005. Nilikuwa ni mchungaji, niko na miaka 9 PEFA. Nikajoin ministry ya PEMA ikiwa ni mwaka wa 2005, na huyu mama na jamii yake tulikuwa naye kwa muda wa kufikia mwaka wa 2022. Ndio wakati alipokuwa ni mgonjwa, alienda kwa msichana wake akiwa chini ya mkwe wake John Sulubu Kazuhoni kwa miaka 4. Pale PEMA tumekaa naye miaka 16 na PEFA amekaa miaka 47 na Bwana wa Amani amekaa miaka 4. Kwa maisha yake ya wokovu ni miaka 67. Bwana asifiwe. Na kwa kweli katika wachungaji wale wote ambao yeye alikuwa chini yao, ripoti yake ni nzuri. Hakuna siku hata moja aliketishwa, kuonywa au kukaripia viongozi. Amekuwa mama mzuri, alikuwa mzee wa kanisa. Ndiposa unaona tumeshirikiana sote pale. Kuna Bishop Magambo, kuna Bishop Bwana wa Amani, na ni mimi niko hapa. Sote twashirikiana pasipokuwa na shida. Mwepole jamii, tuko pamoja nanyi, tunawapenda, tunawaombea. Bwana awabariki. Mke wangu wako hapa, akona mtoto wangu ajisikii vizuri, ametoa pia rambirambi zake, na nilipokuwa nikija nimemwona Bishop Kakala ambaye ni jirani yenu pale. Angefika hapa, lakini kwa sababu ya mikutano ya wakati huu wa New Year ameshindwa, lakini ametoa rasala za rambirambi. Poleni, Mungu awabariki.